Kerno. Nenyue. Mwumerohaguo. Mwane motokoli ya aburori. Ate motivaka kuo. Si huyu rais alituambia hatupangui ngui. Wakajaribu kutupanga, walitupanga. Tukakuja hapa kwa hii kanisa, rais wakatupiga na tear gas. Na wakapiga wa Kristo na tear gas kanisani. Na rais akatuambia deep state na system itashindwa. Ilishindwa au kushindwa? Sasa rais juzi umetuambia maandamano, fujo itakoma Kenya. Ilimekoma haijakoma? Na nasikia rais umesema mambo ya handshake, mambo ya nusu mkate hakuna. Watu ya Kenya mnasema nini? Mnasema nini? Mnataka handshake? Mnataka handshake? Mnataka nusu mkate? Sasa rais amesema atakalia hawa watu kabisa. Awakalia ziwakalie. Na rais ukiwakalia, mimi na mimi umenipea maagizo. Kwa hiyo mazungumzo na wale mwenye wale umekalia, mwenye atajaribu kuinuka, mimi nitafinya, nifinye, nifinye, ili wajue handshake hakuna. Mambo ya uchaguzi tulimaliza. Mambo ya kutuambia inclusivity ni handshake hakuna. Mambo ya kutuambia ati tuzungumze tufanye audit ya elections, audit ya uchaguzi ilifanywa Supreme Court na ikaisha. Mambo ya cost of living, waingie kwa shamba, rais awape fertilizer, walime, unga iteremke bei. Nikuwa tu wakeno? Mumekubali? Ni wafinye ni siwafinye? Ni finye ni sifinye? Rais, niko na amri ya wananchi wa Keno na mlima Kenya na Kenya mzima, mambo ya nusu mkate hakuna. Mambo ya handshake hakuna. Mambo ya kujaribu kuinua kichwa pale, rais wakalia kabisa. Na mimi nitakusaidia. Mwenye anainuka, nitajua mahali nita. Nifanye nini?